Hello everybody, welcome to Kimbweta Station. This is Richard. Today we're going to learn about loop control statements. Sasa tunavyosema loop control statements tunamaanisha ni vile vitu ambao ni zile statement katika C program ambazo zinatusaidia sisi kufanya alternation. Navyosema alternation inamaanisha nini? Kufanya mzunguko au mrudio. Umeona? Let's say tunataka program yetu ifanye kitu fulani mara fulani. Umeona? Let's say tunataka program yetu imwambie user aingize idadi ya let's say aingize kitu fulani, let's say jina labda au namba. Umeona? Aingize namba fulani mara mbili labda. Umeona? Kwa tunasema looping maana yake alternating, au tunasema the way ya kufanya turns, kwamba turn ya kwanza, turn ya pili. Umeona? Kwa sasa hivi ni vitu vya msingi sana ambavyo vitaweza hizi statements zitaweza kutusaidia sisi katika kuandika program ambayo itakuwa ina uwezo wa kufanya mizunguko. Let's say inafanya tukio hili, inarudia tena mara ya pili, inarudia tena mara ya tatu. Umeona Kwa sasa hapa tunachotaka tukifanye ndio hicho hapo. Kwa sasa tunavyosema loop control statements ziko za aina tatu. Umeona we have a while, we have a for statement, we have a do while. So these are very basic types of looping, for looping statement. Okay, tunaposema for statement isichanganyikiwe sana. Hii ni statement ambayo inatusaidia sisi tuweze kufanya alternation katika syntax ifuatayo. Yaani kwamba yenyewe tuseme hapa kinachotofautisha hizi ni syntax tu, lakini kazi ni the same. Kwa mfano kama hii hapa, kwa niseme basically kwamba kuna vile vitu vya msingi sana ambavyo natakiwa ujue. Kwa mfano hii ndio syntax ya kuandika for loop, kwamba for loop iweze kufanya kazi hapo, kitu fulani kiweze kujirudia. Mtu anaweza akasema hapa nini sasa kitajirudia? Hapa kitakachokuwa printed ni namba, sababu tumesema I ikiwa sawa sawa na 0, then hii ije kuprint nini? Kuprint I hapa. Maana tunakumbuka hii kwamba ni function ambayo inahusika na kuprint kitu, ndio hivyo. Kwa hapa kitakachofanyika itaprint 0, itaanza kuprint 0, itakuja itaprint 1, itakuja itaprint 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ndio hivyo. Maana 9 ndio itakuwa namba ya mwisho, sababu hii inaanza kucount kutoka hapa kwenye 0 afu ni less than 10. Kwa hiyo sasa kilichotokea hapa, maana program inakuwa inajirudia tu. Kwa hiyo sasa syntax ipoje? Umeona hichi kilichoandikwa hapa, maana hii ndio for loop inayosababisha hichi kitendo kijirudia. Syntax iko hivi. Hapa ndani kuna kitu kinaitwa initializer. You see initializer, then afu kwa kila unavyoandika for loop lazima kuwe kuna hivyo vitu kadhaa hapo. Tuseme kuwa kuna initializer, kuwepo kuna initializer, then tuwepo tuna condition, then tuwe tuna increment or decrement. You see, kwa sasa hapa initializer maana yake kwenye nani yetu hapa, initializer ni hizi hapa, hizi ni initializer, kwamba hii hapa, hii ndio initializer, afu una separate by semicolon, unaweka condition kwamba I tunasema kwa nini I hapa inaonyesha ni data gani ambayo tunaiconsider katika kufanya looping. Umeona kwamba hii inasimama kwa ajili ya kufanya looping. Kwa tunasema kwa mfano hapa tulivyoandika I less than 10, maana yake hapa looping inahitajika ifanyike ni mara 9. Nani mmenielewa hapo? Alafu tunavyosema hii hapa ndo increment au decrement. Sasa lakini hapa ukiweka plus maana yake una increment, kwamba iongezeke. Maana hapa simeanzia 0. Kwa hiyo unaiambia hii iongezeke kutoka 0 ije 1. Umeona? Lakini hapa tungeweka 10, hapa tungeweka minus decrement, kwamba hapa ingekuwa inapungua. Kwa hiyo sasa hii program itakayofanya yenyewe itaprint number. Itaprint number tu moja, itaprint 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Umeona?
lakini kwa kufuata kwa hiyo ikifika kwenye 9 tu ina stop. Kwa hiyo ndo nini? Hiyo ndo for loop. Kwa hiyo ndo syntax ya for loop. Tutafanya mfano mmoja tutatengeneza program moja ambayo itakuwa inafanya kitu fulani afu tuta demonstrate ili uweze kuelewa zaidi. Afu ya nyingine inayofuata ni while. While nayo inafanya kazi kama kama for, lakini nitatakiwa ujue hapo zaidi. Lakini kabla sijaenda kwenye while, ningependa kuongelea kitu kinaitwa nested for loop, sababu inawezekana kukawa na loop mbili. Kwa mfano for loop inaweza ikawa tena zimeunganika ziko for loop mbili. Kwa mfano unaweza ukakuta kwa mfano program kama hii, unaona? Then hapa kuna I, kuna j. Hizi ni variable ambazo zinaonyesha loop. Hapa tuna for loop, kuna for loop hii hapa ya nje, kuna for loop ya ndani. Hii ya nje ina I, hii ya ndani na j. Kwamba hizi zinatumika vipi? Hizi zinatusaidia sana pale tunapotumia, kwa mfano kuna kitu kinaitwa arrays, mtasoma huko baadaye. Inatusaidia sana katika kuingiza data kwenye arrays ambazo ni 2 dimensional, unaona? Kwa hiyo inatusaidia sana sehemu kama hizo. Lakini pia ni kitu cha msingi sana kukijua wewe, maana kunawezekana kuna maswali mengine ukapewa. Sababu unaweza kupewa kitu kingine, kwa mfano kwenye mambo ya matrix utajua sana mbeleni, lakini vitu kama hivyo navyo ni vitu vya msingi sana kuelewa kwamba kuna nested for, lakini sio type bali niseme kama branch tu ya hiyo for loop ambayo tumekwisha soma hapo. Alafu kitu kingine cha msingi ambacho inabidi ujue katika looping control statement, maana kuna hichi kitu kinaitwa while. Hii while ni ya muhimu sana. Kwamba yenyewe syntax yake inakuwa kama hivi. Yenyewe unaweka condition tu while, kwamba kama condition hii ikiwa true basi hichi kitu kijirudia. Sasa kinachotofautiana ni syntax na ile for. Kwa kwenye hapa kwenye while ile alama ya increment unakuja unaweka huku chini, kwamba sasa ina maana hii I hapa iongezeke. Umeona? Lakini I inaanzia ngapi? 3. Kwa hapa itaanza 3, kwa hapa ita print mwisho ngapi? Kwa unatakiwa ujue hivyo vitu kama hivyo. Kwa kwenye while hapa tu inakuwa condition, lakini ile alama ya increment inakuja kuwa huko chini. Umenielewa? Lakini pia ukitaka hii while irudie I know, sorry, I just want to mean like that. Kwamba ukitaka irudie mara ngapi, just una change tu hapa, kwamba unaweka 0 then hapo ndo patajirudia kama kule ilivyokuwa kwenye for loop. Kwa hiyo itakacho print ni namba hizo hizo, lakini ikifika kwa mfano kwa hapa maana itaanzia 0, let's say hapa 3 maana itaanzia let's say 3, itakuja 4, 5, maana itaenda round, tuseme itaenda hadi kwenye 9 alafu then itaacha. Au let's say maana itaanza kwenye 3, let's say iko to 10. Kwa hiyo itaenda hadi mwisho ikifika kwenye 9 ndio itaachia hapo. And like that. Okay, kuna nyingine tena branch ya ni katika statements ambazo zinatumika kufanya looping itakayo tusaidia sisi, ni inaitwa do while. Hii sasa hii do while ina tofauti gani na hii while? Hii while kwanza inaanza kufanywa statement then condition inafuata kule chini. Sababu hapa kwenye while si unaona tumeanza na condition then kimefuata hii statement kwamba nini kifanyike. Sasa lakini huku kwenye do while kuna kwa inaanza condition, inaanza kila cha kufanyika then inafuata kwa. Unaona hapa do, kwa hiyo namwambia do this one while condition hii hapa. Umeona? Do this one while condition is hii hapa. Kwa hiyo kinachotofautisha hapo ni kwamba kuna yani do na while na while nini tofauti yake? Kwamba huko condition inakuwa after statement, lakini kule kwenye while condition inaanza condition then inafuata statement. Kwa sasa hivyo ni vitu vya msingi ambavyo inabidi uwe unavielewa. Hapa utakuta kajedwali kidogo wamesema hapo what is the difference between while and do while, ingawa unaweza usiulizwe. Sasa hapo kuna sample problem, wanakuambia sample questions ambazo unaweza kaulizwa. Anasema create a program that takes the following record: first name,
course registration number, records of the for student, and display them use for, while and do while control statements. Kwa swali lipo la design hiyo hapo. Kwa sasa mimi nitafanya swali moja kwa kutumia for loop, then nyingine hizo mtamalizia nyinyi. Lakini kabla sijafanya hilo, nataka tujikumbushie kwanza vitu vya msingi kabla ya kuandika C program. Ni vitu gani ambavyo vinahitajika? Kabla sijaendelea na hivyo, naomba okay, sasa hapa nataka tutengeneze program faster, program ambayo itakuwa inafanya hizo looping. Kwa kitu cha kwanza, kama tulivyosema, ile syntax ya C program lazima tu include ile library, include stdio.h, right? Okay, come int main. Okay, then tunatengeneza variable ambayo niliwaambia tunatengeneza ile variable ya looping int I, umeona tunafunga. Then tunakuja sasa tunaandika, let's say tunataka tutengeneze program ndogo tu ile ambayo ina print number kwa kujirudia. Alafu then nataka wewe then ufanye practice ya kutengeneza ile program pale ambayo inachukua idadi ya majina ya wanafunzi then ina print. Okay, let's say sasa hapa tunaandika for tunatumia for tuna initialize pale, nilisema kuna initialize au tunafanya initialization. Let's say tuna initialize ile variable ambayo tutaitumia kufanya looping. Tunasema kujirudia kwetu kunaanzia na 0, tunasema si ndio hivyo, lakini tunaomba mizunguko iweje? Maana tunasema I iwe less, or say iwe less or equal. Let's say we just write 5, umeona? Lakini hiyo mizunguko iongezeke kutoka kwenye moja, maana kianzia 0 hiyo inaenda mzunguko wa 0, mzunguko 2, mzunguko 1, sawa? Kwa tunasema mzunguko I, kwa tunasema mzunguko wetu uanzie 0, lakini mzunguko uwe chini ya 5, yaani mzunguke mara 5, lakini huo mzunguko huo unaongezeka kutoka kwenye 0 inapandisha kwenye 1, 2, 3, sawa? Kwa ukishaandika hivyo, maana unawaambia sasa kila mzunguko unapotokea kitokee nini? Umeona? Tunasema huo mzunguko unapotokea printf, unaiambia sasa kompyuta printf, makisa itabidi tuiprint hiyo I, au tuseme hello, umeona? Okay, kwa tunakuja hapa tuna save stand 0, then we come compile and run root save. Okay, kwa unaona neno hello limejitokeza hapo mara 5 mara 4. Hello 1, hello 2, hello 3, hello 4, hello 1, hello 2, hello 3, hello 4, hello 5. Kwa umeona hello 5 zimejitokeza. Kwa hiyo ndo looping. Kwa tumefanya looping, neno lijirudie. Kwa program imerudia mara ngapi? Mara 5. Hapa kama tutataka labda irudie mara 3, labda utaandika hapa 3. Alafu tuna compile, tuna run, utaona mbona imejirudia mara 3, 1, 2, 3. Kwa hiyo ndo maana ya looping. Kwa hiyo sio kaona chagaa sana. Okay, thank you very much. Hope maswali yatafanyika. Okay, thank you very much. This is Richard. Na wakaribisha sana kutembelea kimbweta.com. Thank you.